Karibu mtazamaji katika kipindi maalum. Kipindi kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini Tarura katika mkoa wa Morogoro. Serikali kupitia Tarura imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Morogoro ili kuwezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wa wananchi. Kama tunavyojua, jukumu kubwa la Tarura ni ujenzi, ukarabati na matengenezo ya mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 144,429.77, na kati ya urefu huo kilomita 2,635 ni za lami, ambao ni kama 100.8%, na kilomita 32,500 ni za changarawe, ambayo hii ni sawa na 22.5%, na kilomita 109.3% ni barabara za udongo. Tuna madaraja 3,100 na makalavati zaidi ya 69,317. Hali ya mtandao wetu wa barabara hadi kufikia mwezi wa 12 mwaka jana, yani 2022, asilimia 23.6% zina hali nzuri, asilimia 33.7% zina hali ya wastani, na asilimia 42.7% ni hali mbaya. Kama mnavyoona hapo, nilivyosema kilomita 109 ni barabara za udongo, na ndio sababu inapofikia kipindi cha mvua maeneo mengi huwa yanakuwa yana changamoto ya kutopitika. Kama mnavyojua, bajeti ya Tarura ilishaongezwa mara tatu tulivyoanza mwaka wa fedha 21-22, kutoka shilingi bilioni 275 mpaka kufikia shilingi bilioni 722 kwa hela za ndani, lakini ukichanganya na hela za nje inafikia bilioni 900. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa, na Tarura katika mikakati yetu tuliojiwekea, lengo letu katika mpango mkakati wetu wa pili ni kwamba ifikapo mwaka 25-26, ambao ndio mwisho wa mpango mkakati wetu wa pili unaoendelea, tunataka barabara 85% ya mtandao wa barabara za wilaya uwe unapitika misimu yote. Tunategemea kwamba mtiririko wa fedha utakuwa kama ulivyo sasa hivi, kwa maana ya zaidi ya shilingi bilioni 800 kwa mwaka. Katika utekelezaji wetu, kama mtakumbuka, wakati rais alivyokuja kushuhudia utiaji saini wa mikataba, wakati ule mwezi wa 8 tuliweka saini 60% ya kazi zetu za barabara, ambapo ilikuwa ni zaidi ya mikataba 969 kati ya mikataba 1,752 ambao tulikuwa tumejipangia kuisaini kwa mwaka huu wa 22-23 unaoendelea. Na hadi kufikia sasa, tumeshaweka saini jumla ya mikataba 1,670, hii ikiwa ni 95%. Hizi 5% zilizobaki bado hatujapata confirmation ya fedha ambazo halmashauri zile ambazo zinatakiwa kuchangiwa kama ilivyoagizwa na TAMISEMI. Tukishapata confirmation, basi tutaendelea na taratibu za kufanya ununuzi wa hizo 5% zilizobakia. Bajeti ya 21-22 ni bilioni 838.
Hapa nimechanganya pamoja na mishahara ya watumishi, lakini na ile ambayo tunaita non-works, ambazo ni kazi za usimamizi, lakini na kazi za utawala vile vile. Mpaka kufikia mwisho wa robo ya pili ya mwaka, yani Disemba mwaka jana, kwa kazi za matengenezo, utekelezaji umeshafikia 44%, na hii ukilinganisha na mpango ambao ilitakiwa tufanye 40%, na fedha ambazo tumepokea ni bilioni 303 kati ya bilioni 704 ambazo ndio fedha zilizotengwa kwa ajili ya kazi, kwa maana ya physical works. Kwa ujumla utekelezaji kwa kazi za kutoka vyanzo vyote vya fedha tumefikia 40%, na fedha kama nilivyosema hapo bilioni 300 tumeshapokea, ambayo ni 43% ya kile kiasi ambacho tumepangiwa kukipata kwa kwa mwaka. Kwa mwaka wa huu wa 22-23 tuna jumla ya mikataba 11 ambayo imesainiwa katika ngazi ya makao makuu, na ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 64.4. Na miradi hii ni kama ule mradi wa Chanika Homboza ambao uko Dar es Salaam. Kuna mradi wa Mbweni, tunawita Mbweni 2 road project, na wenyewe uko Dar es Salaam. Tuna ujenzi wa daraja la Berega ambalo liko Kilosa. Tuna ujenzi wa barabara ya Kasulu Kabanga Kasumu, iko Buhigwe Kigoma. Tuna ujenzi wa box culvert ambalo liko Mwanga, katika njia ya Msuya Road. Tuna daraja la Kalambo ambalo liko katika barabara ya Mtutumbe Junction, Mtutumbe Kasitu Nondo. Kuna barabara ya Landani Kiwira, hii iko Ileje kule Songwe. Halafu vile vile tuna miradi ya Agri Connect. Huu ni mradi ambao unaratibiwa na Wizara ya Kilimo, na sisi tumekasimiwa kufanya ile komponenti ya barabara, na tayari tumesha saini mikataba minne, na mikataba mitatu iliyobaki bado ipo kwenye taratibu za ununuzi, na mikataba hii iko kwenye wilaya ya Kilolo Iringa, alafu Mbeya, Rungwe Mbeya, alafu kuna iliyoko Busokelo Mbeya vile vile, kuna Ndolezi, Ilolo Ndolezi, huu upo Songwe, mkoa wa Songwe, na Italuhumba Igwachanya ambayo ipo Wangi Ng'ombe. Hii ni miradi ambayo iko chini ya mradi wa Agri Connect. Tarura, bora bora kwa maendeleo endelevu. Tarura, kazi inaendelea. Katika utekelezaji wa majukumu yake, Tarura mkoa wa Morogoro imekamilisha baadhi ya miradi yake na kuendelea na miradi mingine katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Morogoro. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Gairo, Tarura imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Kichangani Magengeni yenye urefu wa kilomita 1.1 kwa kiwango cha lami kwa gharama za shilingi milioni 501. Barabara hii itarahisisha huduma za usafiri na kuondoa maji katika mazingira ya mjini. Mradi mwingine ni ujenzi wa mfereji mkubwa wenye urefu wa kilomita 1.8 kwa gharama za shilingi bilioni 1.8 ili kusaidia kuondoa mafuriko katika mji wa Gairo. Na hapa mhandisi, mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji walikuwa na haya ya kusema. Mradi huu una urefu wa kilomita 1.8 ambapo tayari tumeshaanza kuchimba na kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa rais, kwa sababu toka serikali ya awamu ya sita ikiingia,
kabla ya hapo Gairo tulikuwa na budget ya milioni 600 na 70. Lakini kwa miaka miwili tu uweze kuamini sasa hivi Mheshimiwa Rais mwaka jana akaongeza kutoka milioni 670 kwa Gairo tukaenda mpaka bilioni 2.4. Mwaka huu akaongeza tena. Tumetoka bilioni 2.4 tuna bilioni 3.7. Ni ongezeko kubwa sana kwenye wilaya yetu. Fedha hizi zinatusaidia sana kujenga barabara za lami, kujenga madaraja vijijini, kwa sababu tulikuwa na kero kubwa. Hii wilaya sio kwamba ni wilaya ambayo kama mpya hivi, lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa hajajengwa madaraja kabisa. Kuna maeneo uwezi kuamini yalikuwa hata nauli zake kuja wilayani hapa ilikuwa 40,000, lakini mpaka sasa baada ya kujenga madaraja ambayo Mheshimiwa Rais ametumia fedha za tozo imeshuka nauli mpaka 10,000. Kwa hiyo Gairo hapa sasa tunapotekeleza miradi ya lami pamoja na madaraja, basi maji yote haya tunayakorekti na tunayapitisha kwenye mtaro huu mkubwa ambapo Mheshimiwa Rais ameutoa na fedha hizi tumeziona. Labda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kufanya utaratibu wa kujenga mfereji huu ambao ulikuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu. Mfereji huu una miaka mingi sana ambao ulikuwa unatiririsha maji. Maji haya yalikuwa yanasambaa kwenye maeneo yote hapa, na ilifanya kwamba hata kazi ambayo ilikuwa inafanywa na wenzetu wa TANROADS, wenzetu wa TARURA ilikuwa haionekani kwa sababu maji haya yalipokuwa yakijaa hapa yanasambaa eneo zima na kufanya kwamba hata magari yalikuwa yanasimama kwa muda fulani ili kupisha maji haya yapungue. Na kwa faida kubwa sana ambayo tutapatikana katika ujenzi wa mtaro huu sasa, kwanza kabisa wananchi walikuwa wanahama maeneo haya ya kuishi kwa sababu mvua zikinyesha maji yalikuwa yanajaa na inasababisha kwamba hata nyumba zingine kubomoka. Lakini kwa ujenzi wa mtaro huu sasa utafanya kwamba wananchi wataendelea kuishi mahali salama katika ujenzi wa nyumba bora na maisha ambayo watakuwa wanaishi, maisha ambayo yalikuwa yako sahihi. Kwa hiyo tunawashukuru sana hasa pia ndugu zetu wa TARURA kwa kuweza kusimamia mradi huu ambao sasa naamini utakamilika kwa muda mwafaka kabla ya mvua hazianza kunyesha. Ni nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ili kujenga huu mfereji ambao ulikuwa kero kwa wananchi na hasa kwa miundombinu ya barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Shabibi kwa kuwa kero hii alikuwa akiona siku zote, na mafuriko yalikuwa yanatokea kwenye mfereji, maji yanajaa kwenye mfereji na mfereji ulikuwa unajaza mchanga, maji yanasambaa kwenye makazi ya watu, hasa kwenye miundombinu ya barabara, barabara kuu inayokwenda Dodoma na barabara hizi zilizojengwa mtaani ambazo ni mpya hata hazina muda mrefu. Kwa hiyo hata hivi hapa ulipo kuna mkandarasi anajenga anatengeneza hii barabara kubwa inayoelekea Dodoma iliyoharibika kutokana na mfereji huu. TARURA bora bora kwa maendeleo endelevu. TARURA kazi inaendelea. Katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Berega lenye urefu wa mita 140 katika barabara ya Berega Lumbalume kwa gharama za shilingi bilioni 8. Daraja litakalosaidia kuunganisha wilaya ya Kilosa, Gairo na Kilindi. Uliopo mbele yako ni ujenzi wa daraja la Berega. Daraja hili mkataba ulisainiwa mwezi wa 11 na kazi imeanza mwezi wa 12. Tunatarajia kazi hii ikamilike mwaka kesho mwezi wa 6. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 8, na bilioni 8 zimetokana na tozo na mafuta. Kwa hiyo tunashukuru sana mama wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona hili. Tulikuwa na daraja dogo lilikuwa linapitika, ambalo lilikuwa linapitika kwa taabu sana. Ilikuwa ni shida, hii barabara ni muhimu sana. Shida ilikuwepo kwamba mvua zikinyesha hamna watu kuweza kupita, maji yanajaa mpaka juu. Lakini katika awamu hii ya 6 kuna umuhimu wa kutoa hili tatizo, kwa maana kwamba tujenge daraja la kudumu. Daraja hili lina urefu wa mita 140 na gharama yake ukijumlisha yale ya consultant pamoja na contractor ni bilioni 8.4. Haijawahi kutokea, ni fedha nyingi mno. Hii barabara inaunganisha wilaya ya Kilosa na wilaya ya Gairo pamoja na wilaya ya Kilindi ambayo iko mkoa wa Tanga. Pia barabara hii itaongeza mawasiliano ya kijamii, kwa sababu ngambo ya barabara hii niliposimama kuna hospitali kubwa ya Berega ambayo ni hospitali ambayo ninategemewa na jamii inayozunguka
wilaya zote za Gairo na Kilosa pamoja na Kilindi. Lakini pia itasaidia kuinua uchumi wa wananchi kwa sababu kuna mazao mengi ya kilimo ambayo sasa yatavunwa na yatafikika kwenye soko kirahisi kuliko zamani. Mpaka sasa hivi muda uliotumika ni miezi kumi kati ya miezi 18. Kwa hiyo tumebakiwa na miezi 18 kukamilisha huu mradi. Daraja hili limekuwa lina manufaa sana kwa wananchi wetu wa kata ya Berega na vijiji jirani, kwa sababu hapo ng'ambo kuna hospitali ya Berega ambayo hospitali ya Mission ambayo inahudumia wagonjwa wa kanda hii. Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wanapata tabu sana hapa kuvuka wakati mtu ukiwa umejaa, kwa sababu awali tulikuwa na daraja letu lilijengwa hapo, tulikuwa tunaita daraja la Mkapa, alikuja kuzindua Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, lakini likasombwa na maji. Baadaye tena tukaja tukajengewa daraja lingine ambalo lilikuwa ni dogo, nao lilikuwa lina usumbufu. Maji yakijaa yanapanda mpaka juu, kwa hiyo wananchi wanashindwa kuvuka kwenda mashambani, wanafunzi wanashindwa kuvuka kwenda mashuleni. Lakini kwa sasa tunashukuru sana Rais wetu Mama Samia kutujengea daraja hili. Itakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Na daraja hili linaleta ukombozi vile vile kwa wafanyabiashara, wakulima kupitisha mazao, kwa sababu barabara hii ni kubwa, inaunganisha wilaya tatu. Chukulia kwamba wilaya ya Kilosa inapitia wilaya ya Gairo na wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Kwa hiyo itakuwa ni miundombinu hii itakapokamilika, itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia mradi wa daraja lenye thamani ya bilioni 8. Mara ya kwanza tulikuwa na changamoto, tulikuwa tunashindwa kuvuka kwenda upande wa pili. Lakini baada ya kujengewa hili daraja, sasa tuna uwezo wa kutoka upande mwingine na kwenda upande mwingine. Pia tunashukuru kwa sababu daraja hili limeunganisha wilaya tatu: wilaya ya Kilosa, wilaya ya Gairo na wilaya ya Kilindi. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya Mvomero, mradi unaotekelezwa ni ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu lenye urefu wa mita 45 kwa gharama za shilingi milioni 66 na kuunganisha kata ya Digalama na Digoma na kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi. Hapa tupo kwenye daraja la kamba la waenda kwa miguu la Mjonga. Daraja hili lina urefu wa mita 45 na limejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 66. Serikali ya awamu ya sita kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ilileta fedha hizi baada ya kuwepo kwa shida kubwa katika eneo hili, kwa sababu kulikuwa hakuna barabara hapa, kulikuwa hakuna kivuko hapa, kulikuwa na watu na mitumbwi. Kwa hiyo ili kurahisisha usafirishaji kwa wananchi, daraja hili la kamba limetengenezwa. Lakini daraja hili la kamba ni la muda, tayari usanifu wa daraja la kudumu utakalojengwa upande wa pili huu umeshakamilika. Na ni matarajio yetu kwamba katika mwaka ujao wa fedha zitatangwa katika bajeti kwa ajili ya kuanza ujenzi. Pia katika mwaka huu wa fedha tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia fedha za tozo na fedha za jimbo, tumeweza kukamilisha barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 0.54 katika eneo la Madizini, na tumeendelea kufungua barabara nyingine muhimu ili kurahisisha usafirishaji wa wananchi na bidhaa. Awali ya yote, kwanza mimi niweze kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wakazi wa kata ya Diongoya kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi cha nyuma maeneo haya unayotuona hapa hakukuwa na barabara kabisa, lakini kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita tumeweza kupata barabara. Hichi kipande mlichopita cha kilomita 4 kilikuwa ni kichochoro kabisa cha waenda kwa miguu na kupita kwa baisikeli, lakini tunashukuru kupitia wenzetu wa TARURA wameweza kuikarabati hiyo barabara vizuri. Wenyewe mashahidi, mmepita saizi hapo kwa gari, iko vizuri kipande cha kilomita 4. Lakini bado hapa tulikuwa na kivuko, watu wanapita kwa mitumbwi. Ilikuwa ni riziki kubwa, wanafunzi hapa walikuwa wanasombwa na maji, huo mto unavyoona una mamba. Lakini tunawashukuru wenzetu wa TARURA wameweza kutujengea kivuko mnachokiona hapa cha waenda kwa miguu. Ni kivuko ambacho kimekuwa mkombozi mkubwa sana wa vijiji viwili kwenye kata yetu ya Diongoya, kijiji cha Digoma na Digalama. Kuna wanafunzi wengi na kwa bahati mbaya shule zote za sekondari ziko ng'ambo ya mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa watoto kwenda shule kipindi cha masika. Lakini kwa sasa tunaishukuru sana serikali,
vijana wanaenda shule vizuri, lakini pia tunaweza kuvusha mazao ya kilimo kwenda sokoni. Tarura, bora kwa maendeleo endelevu. Tarura, kazi inaendelea. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Manyinga Madizini yenye urefu wa mita 540 kwa gharama za shilingi milioni 468 katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Mradi unaotekelezwa na Tarura ni ujenzi wa barabara ya Tawa Kibogwa yenye urefu wa kilomita 5 na mita 650 ni zege. Mradi huu utagharimu shilingi milioni 452.2 na kuunganisha kata ya Tawa na Kibogwa. Tuko kwenye moja ya miradi ya barabara ambayo inajengwa kwa fedha za tozo. Mradi huu unagharimu shilingi 930,301,500 ambao unajumuisha barabara tatu: barabara ya Tawa Kibungo Juu Nyingwa, barabara ya Tawa Kibogo ambayo ndio itupo, na barabara ya Mgazi Singisa. Katika barabara hii ya Tawa Kibogwa ina urefu wa kilomita 5.5 ambayo imechongwa barabara nzima yote, na kipande cha mita 650 kimewekwa zege. Kipande hiki kilikuwa ni kipande korofi ambacho kilikuwa wakati wa mvua kipitiki kabisa. Kwa baada ya matengenezo imeweza kupitika kwa muda wote sasa, kipande cha wakati wa mvua na wakati wa masika, lakini pia imeweza kusaidia wananchi katika kuwasafirisha katika maeneo tofauti tofauti. Imeweza kunyanyua uchumi wa nchi kwa sababu maeneo haya yanapatikana na viungo vyote ambavyo vinapatikana Zanzibar. Yaani tuna iliki, tuna mdalasini, tuna pilipili manga na kadhalika. Kwa kweli kwanza tuishukuru serikali. Serikali ya awamu ya sita imetujali sana Morogoro vijijini. Imetuwezesha, imetatua kero ambazo zilikuwa sugu kwenye barabara zetu za huku vijijini. Barabara itokayo Tawa kwenda Kibogwa na barabara itokayo Tawa kwenda Kibungo ilikuwa haipitiki. Haipitiki wakati wa masika, lakini pia hata wakati wa kiangazi mvua ikinyesha japo lisali moja huwezi kupita. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutupendelea. Kibungo sasa hivi nako kumshamwaga zege bila makorofi, lakini sasa hivi barabara pikipiki zinatiririka. Lakini tunaomba kwamba ikiwezekana bado waongezewe fungu tena hawa Tarura. Waongezewe fungu ili waweze kufika kule sehemu ambazo bado hazijafikika. Hapa tulipo tupo kwenye kijiji cha Tawa. Lakini nawashukuru kwa huu ugeni uliokuwa umetutembelea leo kwa kuangalia miradi mbalimbali inayoendelea kati ya nchi yetu pamoja na tarafa pamoja na kijiji chetu. Lakini kuna barabara zinaendelewa kufanya ukarabati kama hapo kwenye zege. Zamani palikuwa pabaya sana, lakini nashukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea ule ufadhili mpaka leo hii barabara inapitika kwa kila wakati. Lakini lingine niseme, Mama Samia haangalie tena hapa tulipo na sehemu nyingine ili atuletee ufadhili tena kama ule, ili barabara ijenge zege na sehemu nyingine. Ninashukuru sana, nashukuru sana Mama Samia kwa kazi zinazoendelea ndani ya nchi yetu. Na baba wa zamani ilikuwa inatusumbua hii. Ilikuwa mlima. Sasa baba yenyewe ni mlima. Lakini ilikuwa kama wakati bado haijatengenezwa kwa hivi ilikuwa alizi ilikuwa inasumbua sana. Kulikuwa na mashimo mashimo. Lakini sasa hivi kwa sababu baba imepigwa naeleza kama ni zege hivi. Mlima huwa bano uko fresh tu. Uko safi. Toka sehemu moja mwanzini pale kanisani pale mpaka na loya. Iko safi, haina matatizo yoyote. Kwa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, mradi upo maeneo ya Ifakara na mradi unaotekelezwa ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe na box culvert Kilama Kapolo CCM yenye urefu wa kilomita 1.96 kwa gharama za shilingi milioni 29. Kabla ya hapo barabara hii ilikuwa ni pole, haipitiki. Wananchi walikuwa wanatumia kivuko cha mbao. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kuunganisha hizi kata mbili na pia kwenda kwenye huduma za kijamii na kiuchumi. Faida za mradi huu ni kuwarahisishia wananchi kwa upande wa kijamii kufika katika zahanati na kituo cha afya kwa wakati. Kwa sababu kwa kipindi hicho kabla ya ujenzi huu ilikuwa na lazima wananchi wakifika sehemu hii watumie
waache gari waje watumie miguu na gari wasubiri upande wa pili ambao ni gharama ni kubwa sana kwa upande wao. Na pia hata kiuchumi itawasaidia kufika kwa haraka katika soko kula la Ifakara. Faida nyingine pia kwenye barabara hii ni endapo barabara kuu ya kutoka Kidatu kuja Ifakara kama ikitokea kwa bahati mbaya imejifunga, huwa inatumika kama njia ya mchepuko kufika katika eneo la stand. Kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana katika barabara kutoka Kilama kuja Kapolo shule ya msingi. Sana sana wanafunzi wanapata shida sana kuhusu mazingira haya. Kwa mto huu kuvuka kwa shida, wakulima kutoka huko kuja Kilama ni shida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo levu tuliofikia. Kupitia kipindi hiki pia tulipata kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya ushauri TARURA Engineer Florian Kabaka. Naye alikuwa na haya kuzungumza juu ya uzoefu wake kwa TARURA. Kwa kweli kuna maboresho makubwa sana. Ushahidi naweza kutoa ni pale tunapotembelea mikoa kama bodi ya TARURA sasa. Kila tunapokwenda tunapokelewa kwa mikono miwili. Zamani unakuta watu wamenuna kila mahali, hakuna hata anayetaka kukuona akisikia ni mtu wa barabara. Lakini sasa hivi unapokelewa kwa mikono miwili. Wakati mwingine wanakupa hata zawadi ambayo hustahili kimsingi kwa sababu tunatekeleza wajibu wetu. Kwa zawadi si vitu ambavyo tunavitazama, lakini kwa furaha waliokuwa nayo wananchi wako tayari kufanya hivyo, na mara zote wanafurahi kila utakayemwamsha kwamba aseme chochote ni kushukuru tu. Na maneno mengi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kutusikia tunapokuwa kwenye ziara zetu, tunawapa nafasi wananchi ili tusikie wanasema nini kuhusiana na miundombinu ya barabara. Kwa kweli wengi wanashukuru mno. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza hasa budget. Na approach ambayo TARURA tunayo sasa ya kwenda tunaondoa yale maeneo makorofi ambayo yalikuwa yanazuia upitikaji hasa kipindi cha mvua. Sasa inawezesha maeneo makubwa sana ya nchi kufikika karibu vipindi vingi vya hali mbaya ya hewa. Of course kuna maeneo bado yana shida. Hiyo ndio wajibu wetu wa kufanya, bado tupo na tutaendelea kuwepo, kwa hiyo tutaendelea kuyashughulikia. Lakini yaliyo mengi ambayo yalikuwa yafikiki kipindi hicho sasa hivi yanafikika vizuri, na kwa mwenendo tunaokwenda nao, mpangilio mzuri wa mipango kwa maana ya programu zetu, mpangilio mzuri wa budget kwa maana ya budget ya uhakika ambayo ina hakika kuwepo kila mwaka kwa kila mmoja, hata ambaye barabara haijamfikia ana matumaini kwamba siku moja itafika, kwa sababu naona kila kuchao barabara inazidi kumsogelea. Na hii itakuwa reflected nafikiri kwenye mazao ya wakulima, kwa sababu hata ambako watu walikuwa waendi kulima wanalima sasa, na magari yanaenda mpaka huko kwa wakulima wenyewe, na maeneo machache ambayo wakulima hawawezi kufikiwa kwa barabara, basi wana ni rahisi kwenda kwa umbali mfupi na angalau wakakuta vivuko vipo wakavuka na kupeleka kwenye maeneo ya masoko. Kwa kimsingi TARURA imekuwa ni mkombozi, sisemi mimi lakini wanasema wananchi wenyewe. Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, na shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante. TARURA.